Alafu sasa kuna site managers. Yani hii kazi yenye itakuwa hapa, kuna kazi zaidi ya 1,500. Vijana wetu, wamama wangu, ndugu zangu, hakikisheni kuwa mumeingia hapa na tumefanya kazi. Kwa sababu Lang'ata sisi tumesema ni maendeleo peke yake. Sindio? Watu hapa wanasema ni maendeleo tu hapa ndani ya Lang'ata. Asante sana. Karibu sana kwa rais. Na tena ndiona rafiki yangu kwa hili pia yuko hapa. Na tunafanya naye kazi vizuri. Karibu sana ndugu yangu. Yeye tulishindana na yeye akakubali. Wengine pia wakubali kuwa mambo ya sasa ni yameisha. Sasa tuko ndani ya kazi sana. Mheshimiwa rais, tumekuja na wabunge wengine hapa pia, wabunge ni hapa, tafadhali simameni. Tuko na Mheshimiwa Kibore.